Sapo shingapi blaza? Wewe si unajua ufundi na wenyewe tena. Kwa hakika babu. Ndio maana yani unajua bado kama sisi ingekuwa usibaki tena ningechukua tu ile pale. Sapo nakusaidiaje? Nafanyaje hapo? Basi kwa cheki shilingi. Kwa pata sana. Hiyo hiyo ni kesho. Kwa shilingi hii hivi utanunua mwenyewe hivi huku hisi ngiboni nitakupigia kama kawaida sawa ngiboni ile pale hapo kwa nini sasa hivi hapa uweze kwa nani kwa sababu